Habari, leo kwenye Photoshop nataka niwaonyeshe jinsi ya kutengeneza hii curve shadow kwa kutumia Photoshop from the scratch mpaka tunamaliza. Kwanza tufute hizi, tuanze kutengeneza huko. Utakachokifanya, utakuja hapa kwenye shapes, utachagua rectangle, utachora rectangle yako hivi. Ukishamaliza unahakikisha unaweka fill rangi yoyote, mimi nimechagua tu hiyo rangi. Alafu hapa kwenye stroke unatoa zote, sitaki kutumia strokes. Then hii hapa utaiweka hapa. Utakachokifanya utabonyeza Ctrl J kuduplicate, au uta right click alafu utakuja hapa duplicate layer. Ukishamaliza ile ya chini nataka niibadili rangi, nataka iwe nyeusi, nita click okay, alafu nita right click, nitakuja hapa convert to smart object. Nikishamaliza kuiconvert to smart object, nitabonyeza Ctrl T, then nitashika Alt na Shift, nitaidrag hivi. Nataka ni drag kidogo tu hapo. Nikishamaliza nitaishusha chini kwa kutumia arrow key, nikiwa hapa nimesha select hapa. Nitashusha hadi hapo, naona ni sawa. Nikimaliza nitakuja kwenye filter, nitakuja hapa kwenye blur, nitachagua Gaussian blur. Nataka niweke pixel 20, lakini unaweza ukachagua zozote, 22 ni sawa, lakini mostly acha niweke 21.5 hapo. It's okay. Nikishamaliza, ikiwa bado iko selected, naweza nikabonyeza Ctrl T au nikaja hapa kwenye edit, alafu nikaja free transform, au nikabonyeza tu Ctrl T nikaja direct. Nita right click, alafu nita click wrap. Nikimaliza nikizoom hivi, unaona kuna huu mstari hapa huu. Kwa nitaushika, nitaudrag hadi hapa hivi. Unaona? Hizi ni endo zake, kwa hiyo nita hadi hapo, sio mbaya. Nikishamaliza nitabonyeza okay. Nikibonyeza okay, unaona kama imeshakuja, effect yetu imeshakuja. Unaona? Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye Gaussian blur, nataka niongeze, nataka nipate haka effect hapo 19. It's okay. Then unaweza kaandika neno lolote, mfano nikiandika hapa shadow. Kwa hiyo hapa layer yangu haionekani kwa sababu ipo chini ya hii. Kwa hiyo nitachagua hii shadow, nitaipeleka kwa hapa juu. Nikishamaliza nitakuja hapa, nitaiweka hapa. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kutengeneza ya kucarve hiyo shadow yako kwa chini, kwa pata effect kama hiyo inaonekana. Mtu akiona atajua umekunja hiyo karatasi ya juu, lakini in fact ukizima hii layer ya shadow unaona ni ipo straight tu, haijafanya, haina effect yoyote. Lakini ukifanya hivi mtu anaona kama umeicurve. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kufuatilia channel hii kwa ajili ya tutorial zote zinazoendelea kuja. Asante.